على القرآن محيايا، على القرآن، على القرآن، على القرآن محيايا، على القرآن محيايا، وترتيلي ونجوايا شعاع في حنايايا، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي. Tumalizie ndugu zangu tukiuzungumza moto. Twamzungumza mtu wa mwisho atakayetoka motoni. Ni nani atakayetoka mwisho motoni? Ni mtu ambaye alifanya maovu mengi hapa duniani na alifanya mema kidogo. Atapelekwa motoni, ateswe, achomwe, asafishwe. Watu wa peponi wako katika starehe. Yeye ndiye mtu wa mwisho kutoka. Yaani baada ya kutoka yeye ni ile hadithi tukaizungumza juzi, baada ya kutoka yeye ni ile hadithi ya kondoo. Tukaizungumza juzi kwamba kondoo atachinjwa kati ya pepo na moto. Nafikiri wengi tuikumbuka. Huyu mtu akitoka, mtume yasema atakuwa humaman. Atakuwa kama vile makaa namna alivyoteketea kule motoni. Chomeka mweusi kama vile kaa linavyochomeka. Yule bwana akitoka, Mwenyezi Mungu ataleta kimvua pale pale nje alipo, atamletea mvua kidogo, ili mvua ikimpiga kidogo atarudi vizuri. Hajaingia peponi huyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta mti, mti mzuri una matunda, chini yake kuna maji mazuri. Lakini huyu bwana atauona ule mti kwa mbali na yale maji. Atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ule mti na yale maji si unilete karibu angalau nikae kwenye kivuli, chukue tunda moja tu nile, ninywe yale maji, nataka kuchomeka ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atamwambia, lakini nakujua tabia yako wewe, nikikuletea ule utaniomba jambo jingine. Ule atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sikuombi chochote, mimi nilete ule mti. Mwenyezi Mungu atauleta ule mti mpaka utafika karibu. Ukifika karibu, yule bwana atachukua tunda, atakula, atakunywa maji, ataogela, atasikia raha. Wakati yasikia raha, akiangalia kwa mbali ataona mti mwingine mzuri kuliko huu. Atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka ule sasa. Mwenyezi Mungu atamwambia, wewe nilikwambia ukachukua ahadi ukasema hutaomba kitu kingine. Atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ule ndio wa mwisho, ule ndio wa mwisho, sikuombi tena. Mwenyezi Mungu atamwambia, hebu ukaribie. Ataukaribia ule mti. Akiukaribia, matunda yake ni matamu kuliko mti ule wa kwanza, maji yake ni matamu kuliko maji ya kwanza. Atakula, ataoga, atakunywa. Akija akiinua kichwa, ataona mti mwingine mzuri zaidi kuliko huu wa pili, maji yake mazuri. Atamwambia Mwenyezi Mungu, basi naomba ule. Mwenyezi Mungu atamwambia, lakini wewe mvipi, si umechukua ahadi? Atamwambia Mwenyezi Mungu, sasa hii ndio ya mwisho, hii ya mwisho ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atamwambia, haya, songea. Yule bwana akitoka kwenye yale maji ya pili, akisongea kwenye maji ya tatu, ule mti akiula, aone matunda yake yameshinda mti wa pili na mti wa kwanza, na maji yake vile vile yameshinda. Lakini wakati yuogelea, wakati yuonwa maji wala matunda, awasikia watu wa peponi wazungumza. Piga story huko kwenye kustarehe na wake zao, akisikiza, hey, wezangu wa enjoy. Atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, basi niingize peponi. Mwenyezi Mungu atamwambia, wewe uliniambia hii ndio ya mwisho hii. Asema, ya Rabbi, ukishakuniingiza mimi siseme tena kitu, niingize. Mwenyezi Mungu atamwambia, nilikuwa najua kwamba mwisho utaomba hiyo nafasi ya kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atamwambia, ingia peponi, endo katafute mahali pako peponi. Yule bwana kabla ya kuingia atachungulia, atawakuta kina fulani sisi inshallah. Atatukuta sote tustarehe na wake zetu, kila mmoja yule matunda. Ataangalia nafasi iko wapi,
atambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, pepo ingia, mimi sina nafasi. Mungu atamwambia, nenda bana, nafasi yako iko. Wewe nafasi yako ni kama dunia na vilivyoko ndani ya dunia, hiyo ndio nafasi yako. Na huyu ndiye mtu wa mwisho aliingia mwanzo. Mtume Muhammad yake ikoje? Mwenyezi Mungu atamwambia huyo wa mwisho, nafasi yako wewe ni dunia na vilivyomo katika dunia, hiyo ndio nafasi yako wewe mtu wa mwisho. Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona nifanye istizai bana? Ataza ubi wa anta almalik wa anta shere, wakati wewe ni mfalme. Mwenyezi Mungu atacheka. Ibn Mas'ud alipoipokea hii hadithi, alipoizungumza, alipofika hapa, ataza ubi wa anta almalik, Ibn Mas'ud akaangua kicheko, akacheka. Mbona akamwambia, mbona wacheka? Ibn Mas'ud akamwambia, mtume alipotueleza hii hadithi, ilipofika mahali hapa, mahali mtume alicheka. Tukamuuliza mtume, mbona wacheka? Asema, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakapoambia na mja wake wanifanyia shere, ya Rabbi, na wewe ndiye Mungu, Mwenyezi Mungu atacheka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alicheka, na mimi ninacheka. Na Ibn Mas'ud aliyepokea na yeye akafanya nini? Akacheka. Yule bwana ataingia, aende akakute nafasi yake ni kama hii dunia na vilivyomo ndani ya dunia, huyo ndiye mtu wa mwisho. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe katika wale wa mwanzo mwanzo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.